Nimewatch documentaries ngapi hapa? Ndio nilikuwa najua. Nikitaka kuituma nitumie somebody, situmi na account yangu, situmi na IP address na yangu, nitupa nikiwa ina na rasmi. Amedanganya mpaka wazungu birth date yake. Ati yeye ni mkuu, yeye amezaliwa 1988, mimi ni wa 1989. Ati nimemshinda na waka mmoja. Ebu imagine, just think about that. No, tuna, kwanza yeye ni atakuwa na jiset ile mbaya. Usiseme, usifanye tukio. Hiyo ndio kitu nasema. As hii kesi yakitaka iende deeper. Ama tutasemaje pesa diba und diba, diba, diba. Akitaka iende nini wamfuate wajueni na jueni azil yani wakuzipeana mtu mi... Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Watu wengi anafanya watu driving license. Yani it's like anatry ku put huyu mwanaume into shit. Alilipa hiyo do akijua huyu mwanaume anafanya. Yani utaulizwa, so why did you pay if you know that he is doing such things? So wacha ashikwe. Together. Can somebody advise her? Wacha ashikwe. Atashikwa. Let me drop for somebody. Ni kama ana akili. Guys. Nimeanguka juu phone yangu by the time nafika kwa mlango ya nyumba imeisha charge na now the thing is I hope kuna msia juu I was recording the whole time venye nilitoka sijui kama nakumbuka niliwaambia nakuja BRB niliandika BRB na sijui kama mliona amesema wewe chali yako anafanya watu na nimesikia kila kitu nilikuwa nasikia I hope unajua simu imeenda off kwa hivyo recording yenye nilikuwa na record pia haija record imeenda charge imeisha. I hope kuna mtu amenirekodia. Niliwaambia mnirekodie please. Mnitumie. Yes, of course kina data collector wamerecord, don't worry. Yes, for me data kuuliza swali moja kubwa ni ameona nimemulika nini yake? Nimeiweka hapa nje. Pesa unajua nimekuwa nayo. Nimeimulika hapa nje. Nimeiweka kwa sina. Yes, nimeiweka kwa mtandao. No, hauna. Yes. So unajua ni mimi nasema hivi aende na nimemmsikia akisema ati sijui ati nilienda huko nikasikia watu wanipatia akili. Watu wanambia hivi. Mimi ningesema kama akae kwa hiyo nyumba ama asikae. One thing ni kuna watu wili wanaishi kwa hiyo nyumba. Jeri patia akili. Unajua hata akienda kukustaki wewe unasema uliulizwa na huyu chali yako kama unajua huyu mwanamke because yeye alikuwa TikTok akitusi wale aliyejua address vitu kama hizo na wewe ukutoa idea hakutoa hata ana by the way guys I'm gonna be honest unajua I think Pesh venye nimesema nini idea yake hapa nikamwambia yako idea yako niko nayo nikitaka kuimbulika that's what triggered her. Na ni ukweli niko nayo. Hata sasa nikitaka kuambia. Hata hujawaitwa hiyo ID ingekuwa inasamba huku kwa TikTok. Yes, aiko, exactly. Sijaribu kuitoa. Aiko. She doesn't have evidence. Anatafuta tu sympathy na mchango. Mchango tulimaliza. Hakuna mchango. Anza mchango nipige. By the way, si alikuwa anaongea Kijerumani. Kumeenda ime change kukua Kingoso. Haizi charazana na Kijerumani. We know that Germany yake ni arts by nivoo. Anafaenda shule. Umefika by the way nakwambia hivi umefika Hamburg enda shule go enda ufanye German course ne at least German level yako iende juu venye unaongea you can never make it on German TikTok get it alafu unajua anagongewa hiyo pia inamuuma anagongewa nini anagongewa ile yeah, yeah, ID ni ile ya kuchapiwa ya miaka 3 haja baadaye hana umbe free set guys I'm going to tell you no, hana hiyo umbe free set hana na unirekodi huna when you wakugongewa you one thing uja integrate you've not integrated yourself that's one thing for sure I'm sure ata B1 ujafanya yes so guys tumuache aende but hii kwenda si kwenda hii kwenda ni kuna kitu kinamuuma ako kwa hai kaina ako kwa hai woi Ata sijui nimesikia kiongea vitu zingine ata zi make sense ati alikuwa ishi huko that's a effing lie nikusaidiwa na ata kunini nikutolewa litolewa na chali yangu juu yangu hebu akuangi akijua hivyo nikutolewa litolewa juu yangu si chali yako alikataa kumuoa yeye because of that yeye ndiye alikataa yes na one thing hangekaa huko kuna watu wanaishi huko ni wangefukuzwa ndio hizi kwani yeye ni nani na ningetaka wangeambiwa watoke aishi
Mimi sijakata. By the way, acha nikwambie kitu yenye ataenda na jiseti ati aseme oh nili which hiyo maybe alipatia chani yake juu. Chani yangu mimi akiniambia mimi I don't know who's saying whatever. Baby daddy wake ni yeye wanajuana na alimfanyia exam. Na sasa akitaka kienda vibaya ni baby daddy wake pia atakuwa kwa mhadhara juu exam yenye amefanyiwa itakuwa bado ni fake. Mna get? So anajeka kwa moto. Hiyo ID nani? Yaani babaike ID haiko au jatoa. Yaani haiko. Juu I'm smart. As in kuitoa lazima nikuwe so stupid, na? Yes. Na nikasema yes. Na nikasema ita ni pin kwangu. Nime watch documentaries ngapi hapa? Ndio nilikuwa najua. Nikitaka kuituma nitumie somebody, situmi na account yangu, situmi na IP address na yangu, naituma nikiwa ina nara. Hiyo ID amedanganya mpaka wazungu birth date yake. Ati yeye ni yeye amezaliwa 1988, mimi ni wa 1989. Ati nimemshinda na waka mmoja. Ebu imagine, just think about that. No, kwanza yeye ni atakuwa na jiseti ile mbaya. Hiyo ndio kitu nasema. Hii kesi yakitaka iende deeper. Ama tutasemaje pesa diba undiba ne diba. Akitaka iende nini wamfuate wajueni na jueni azie yeye ni wa kuzipeana mtu mimi utanramba hakuna mtu napigia simu there is nothing but when you sent me a letter my friend hata hiki yenye mnaonanga hapa ilitendeka ni I got the letter first when I receive it utainua mikono uliza mwa heaven venye alinitumia barua ali regret aha I don't start but when I reply you will cry. So wacha ningoje kwanza jikaange na kitunguu. Imagine unajikaanga ati unasema nilitoka from my own city mtu mwingine atinia alini register kwa nini? Do you know what? And asemeni anauzanga madawa and the thing is unajua huku Germany ukireport unakuja na evidence. So enda ukuja na evidence zote. Na imagine akasema if she die with depression she will die because you don't give her money. You foolish googles. It's because you're not giving her free money. You people used to give her free money. It's just money making her be frustrated like this. Muna sema sinuyu depression is doing nini. Ni pesa ya bure memzoesha. Na saizi uchangi. Weka mchango saizi nipigie government. Kama we ni mwanamke. Uchangi miyamia ilisha. Miyamia tulimaliza. Cash, cash. Nime kuambia changa saizi nianze simu. Kwa finanza mti. Ni kuanzie. Pesh, wase nitemeli hivi. Pesh, ebu yes. Relax kidogo. Let's just see what tukua watu machua, ne? Na tufikirie, ne? Mwanamke ame si saizi tu amefungua live after kuingia kwa hii kuzoom hapa na amekumok. Akafunga kitambaa na sunglasses amekumok, yes or no? Si alikuwa na hata mimi nimeona sio alikuwa na imitate. Yes. So, yeye akibuliwa, kwa nini mnaleta shida? Gugu, nyinyi gugu. Kwa nini mnaleta shida? Akifanya nini kwa watu wengine is okay. Yeye akipelekwa mbio, mnaleta shida hapa? Alafu kuna mtu amesema, "Pesh ukimreport unapata nini?" Au wani saizi anaenda kuweka chali ya mtu kwa shida, anaenda kusema ni kwa address ya bure na anaenda kusema chali ya mtu anafanyanga watu exams. Nani mjinga? Nani anaenda na baby daddy wake? Utaulizwa na polisi. Why did you pay this guy? Na unajua anafanya kazi mbaya, muanze kuchunguzwa mkiwa nyote. Alafu kesi na files zianze kuchukuliwa pia wewe ni mwizi ulikuwa unaibia wa Kenya. Hivyo ndio unajia, yani akili yako ni ngumu kama sumu. Hata si hivyo, the thing is this, yeye ni anaenda kujieka kwa shida. Na mimi namwambia hivi, ajui chenye, nakwambia akifika hiyo police, kama ni leo ifike. Na please pigia nini number amechange as in huu ni msiu change number so many times so sijui kama naweza mpata. Sorry. But nakwambia hivi, the moment umemwanika, mimi nakwambia tu hivi, jo umeingia Hamburg. Wale wajadiri watakupiga kibao. Wacha nikuambie tu live. Mimi namwambia wale wajadiri watakunyanyasa. Wale wa West Africa akiamu mimi nafanya tu live. Weka chali yako kwa mashida. That's it. Hata wa Kenya ni wazuri. Wa Nigeria ukiwaseti hizo vitu mbele hautaamini. Kuna msemo uliza kwa nini Ogali share ID na mimi? Alikuwa ananiambia ndio huu ni Kenya. Hapo anajua huu ni nani? Huu ni sura mbaya tu iko TikTok. Akanionyesha ni amesema ni TikToker na huyu nyako mwenyewe akasema Njaruksa alisema don't tell her. Aliambia mimi ni nani? Akaonyesha tatu yangu akasema usiniambie. So chat yangu tuko kwa simu akanitumia ndio huyu. Oh my god. So that's how niko nayo. By this yet nilitisha I want to do anything. Nifanya nini na maskini? Nifanya nini na mtu wa kuombaomba? For what?
Mimi namwambia tu hivi, aanze fight yenye anajua huku huku si bad whatever that small village she came from Kitamramba proper. Mm. Yes. Na kwanza au makarao nadhani ati ni best wako. Well, just try it. Wakikuanzia hawatakuacha. Anything wanataka unaona venye ukidhani wale wengine ni the R word eh? And you watakuonyesha mambo. Ukidhani they are friend they are not. Now let's not even forget mmeenda ile sehemu ya ile time mmeenda kusaini hiyo nini ya nyumba ya, umepewa address ne hiyo siku ulienda ukinuka kama panya. Let's not forget when you ulikuwa unanuka by the way hapo ndio alinini you have to sit next to each other mkiongea na huo mtu let's not forget si uliulizwa kama wewe ni huko kwa hiyo picha hiyo ya ID yes or no walikuangalia hivi anakwambia ukai na wewe ukajibu very arrogantly na ukaanza kutukanana as in ukaanza kuongea yeah huo ni mimi ukakuwa ukaambia unaweza rushwa nje yes or no hapo sasa alafu unapata translate mbona ameumwa venye nime translate uniambia utarushwa nje alikwambia hivyo yes or no. Wewe, so I was translating and I let her frustration zake hapa. Ati anakuja Hamburg na kichwa. Wewe, tumeishi huku miaka 10 eh? Tunajua, we know. Kuja na hiyo kichwa yako, kuja nayo. Na mimi nakwambia kimbia kwa karao kimbia. Uone. Uone hiyo kesi kwenye inaenda. Just kimbia. Nimesema huu nasema wewe ni wa 86. Ne, si 86. Ni, ya, anasema ni wa 80 what? 36. Wewe uko miaka 36 na tunajua. So usitake tuende deeper and deeper. Don't. Usitake tuende Jacqueline. Don't force us to go for Jacqueline. So be aware. Una mess na kina nani? Be aware. Mwambia jile barua moja nawe. No, nimesema hivi. Asijaribu kunini. Kulete hii ufuakada anataka kuleta juu Kitamramba zaidi na even what she's expecting huyo jali yako anasema sijui anafanyia watu mitiani si anafanyanga hizo madeals mbaya mbaya na huyo baba sana sasa wewe kwa shida guys wacha ni wachapie story venye alisikia pale ni kesho wacha ni wachapie moja akasikia nini whatever chali yangu anafanya pia akaambiwa mimi ufanya na yeye asikia venye alisema hey hata mimi ufanyia watu nini nimekuwa nikifanyia pia watu in the past nimewafanyia exam alikuwa anataka apewe kazi na chali yangu chekesha. Unasikia? Chekesha. Alikuwa anasema anataka pia apewe kazi. Chekesha. Hizo vitu zinaniusuaje na maisha yangu? Kama wanafanyiana ma exam huko zinaniusuaje? Mnaniekeanga kwa kila kitu hapa zinaniusuaje? Yenye amesema alikuwa anataka kazi za kufanya watu ma exam hata yeye afanyiwe. Imagine alikuwa anataka kazi pia. Juu unajua Amelan kwa New City anasikia iko na pesa, hata yeye anataka kuwekwa kwa list ya watu wanafanya exam. Hebu kukuweke. Imagine chali yangu akimemploy. Hebu chekesheni. Hapa chini mmeangua hakuna Kenyan TikTok. Saizi ameenda kwa Jamani community. Hebu wekeni hapa hapa chini. Juu saizi hakuna kuongea Kiswahili na English. Google. Wekeni hapa chini Google. Let's go Google. Eh? Yeah. Yes, yeah. Mimi huwezi kunitishia na polisi. Unaletea frustration zako hapo umekaa kwa nyumba umesahau kupeleka watoto shule alafu unaletea ujinga zako. Mimi nakuja kutranslate unaletea ujinga kama nani? Imagine Grace wewe hata una adabu. Imagine na translate venye anaongea kwa Kijerumani anakuja kuniekelea this woman cannot leave me alone. This woman. Naenda pigia hata upigia Olaf Scholz hapa huyo president wa huku wao mpigie wakuje mpaka huku kwa nyumba yangu. Si unajua address yangu. You the Grace wewe. Na wenye wanasema chali yangu, yes ni chali yangu, muna tani du, ni muita nini, bwanangu, mi sijaolewa na siolewi anytime soon, na sita yolewa, get that. Bini mtu anajiamini. Ebu charaza huyu. Na zile clips zingine za sujacheza, zile za kunuka tontori. Kazi ni utaenda. Guys. Na by the way, Pesh, before uendele, wacha tuchazwa nini, before tuendele, how come ame respond na kingoso na kiswahili, how? Si alikuwa amesema anarudi nini, wacha niwambie, let me tell you guys, her German ni arts, vai, ni voa, punkt, A2 inamaanisha ni kama ameanza class 1, class 2 ya German, eh? So there is no, okay, wacha niwambie, hata mi mwenyewe, nikita kupeana story, the easiest itakuwa na mother language, ama ikuwa na kingoso, is the easiest way kuexplain hizo story zake za umalaya, ne? Unajua venye amepiga umalaya, venye ameenda kwa waganga, hata najua waganga wanaitwaje na Kijerumani, I'm sure hata ajui,
So ya kidani German TikTok atahami hata tulikuwa nilikuwa nimesema 3 days ndizo tunampatia or hata 12 hours hazijaisha, please welcome we, back to Kenya TikTok. Huyu amesahau akituma watu wake ni Kinando. Amesahau akituma watu wake wakatusi ni Kinando na ni Kinando anamfanyia kitu. Usisahau ni Kinando anakumulika na jicho ya nini? Kenya ulimfanyia wewe. Hata hiyo German TikTok wanakujua already. The star wao wanakujua. Imagine kwa unamtuma wanaenda kumtusi kule mpaka na wablock. Umesahau haraka aje? Kwa hivyo Kenyan TikTok, German TikTok wote wanakuchukia. It's because your content ni matusi tu, matusi. Content yake ni matusi. Eh? Ukiona kuna views unatafuta kitu unaanzisha mtu unaanza kumtusi. Sasa hizi ukienda German TikTok utatafuta star wa TikTok mchambe. Ndio watu wajue, ndio wale TikTokers wengine wajue who you are. So you became famous na hiyo kutusiwa nini hao watu maselebe. Ama afanye umalaya, arudi umalaya yenye alikuwa anafanya akiwa Kenya afanye Germany huku. Atafute kazi yes, afanye. Na lipe tax about that. Asitulete. When woman to when malaya. Wewe utabaki kama mtoto wake akona akili guys. Mtoto wake amemuuza. Sasa unaenda kureport huyu Charlie na alikusaidia. Watakuuliza. So why did you do that? Watakuuliza. Imagine mtoto mdogo na Sara anamuuliza hivyo. Did you hear guys? Sendish Fragen, Varum has to dask marked. Kwa nini umefanya hivyo na unajua basi ni illegal? Akasema, I will just have to explain the truth. I was desperate. Alikuwa nikodishie room pale. Yaani mchezi ya mtu hata ana akili akifikiria hivyo. Kwa nini mtoto? Unajua angekuwa under 18 ambiwa, no. Oh, there's a way unaweza hamia another city, unini ujimeld na nyumba. Then unaweza understand, oh, huu ni under 18. Huu ni mtu wako over 40. Kwa nani over 45? Na ana akili ya kujua what is this at the end. Mimi namwambia hivi, I'm daring her, enda kwa karao, anza kesi, let's see. Nimekwambia hivi, enda uko na address ya chali yangu, si ndio? Enda anza kesi. That's what I'm telling you, I'm daring you, start it hapo sasa. Tuone kwenye unafika nayo, by the way. Juu ukidhani ati ukimshtaki nikisema nitaendelea kukuchamba, nitakuchamba wewe. Yes, it's my man. Yes, he is my man through thick and thin. Ah, sikuwa na comments zako JB, kwani umeniani block ndio nizisome? Nilikuwa naona tu watu wakikutype, nimeona comments size. Ah, umeniani block, at least sasa naweza kuzisoma juu nilikuwa naona tu watu wanakutag, but sikuwa naona comment. At least umeniani block. Ah, acha niseme basi. Aya. Nyachieda alisha kitambo, but you keep on following her and making her relevant. Alikuwa anaongea Kijerumani and I had to translate for people. By the way, there is nothing wrong ulifanya. Tulikuja hapa ulikuwa na translate. Nothing wrong. Na by the way, ulikuwa na translate whatever she was saying. Yes. Hakuna place ulidanganyana even one bit. Tumeona basi. Tumeona comments tumemkutaja. Aya. We will not change the topic. Tuko hapa kwa Nyachieda. By the way, the thing is, ni wao walikuwa na to zoom, sio? Si tulikuwa hapa magazeti. Hapa ndio tuna analyze. Na people will talk. Watu wataongea kenye wanataka. Hata watu watazoom wenye wanataka. Hapa hakuna kupangwa. Hata mkitaka kumzoom hata akishuta, mchukue udaku, muna zoom. And I'm watu social. Wasipangwe. Watu wasipangwa hapa kwa TikTok, guys. Magazeti kazi yao ni kuanalyze. So wanaanalyze wenye wanataka. We. Na the same awa gugu wenye wana teta hapa. They are the same people walikuwa hapa kusikiza translation because they could not understand whatever she was talking before. Aku wanashikanisha nasema. Awajaenda shule ya guys. Anaishi Germany. Anaongea Kijerumani. Mliko mnashika. Mliko hapa mnasikiza and then amshiki. So, saizi ati mkitukana Pesh, mkumbuke ni amewa translate ya guys. But then that's what we were doing, translating. Mi nita translate akiongea Kijerumani, mkitaka kuniita, niiteni nikuja niwa translate, nikiwa na time nitapanda ni translate. Kwani ni kesho. Exactly. Na mbona ameingia akaanza kuongea Kiswahili? What happened? Ndio nashangaa alisema amesahau nini? Ameachana na Kenyan TikTok. Juu haezi matusi na Kijerumani, ataitana nini? Zile zenye tunajua. Huyu ni mama kuna frustration zake nataka kuniletea. Guys, I did nothing. Mimi nilikuwa na translate. Yes, exactly. Makesi zake za kwenda kuregister sijui wapi kule black.
hiyo hainihusu. Siku kwa huko akiregister watoto wake kukosa kwenda shule, hiyo si mimi, niko na watoto wangu. Tena mimi mtu akinjaba na fungua la vyangu na kutandika proper, yani unapata waza kunipeleka polisi, eh, utaniletea shida zako. Nimeza watoto wangu watatu, umesikia? Mmoja ako daycare, mwingine ako huko, mwingine ako nini, mwingine alikuwa ende gymnasium. Very intelligent children in case you didn't know. Yes, nice. Kila mtu ale wake. Usitulete frustration zako hapo, kama watoto wako hujawapeleka shule ati waende huko kwa nyumba unataka kuniletea. Ni kama it's my fault. You disgrace wewe. Unataka kuniletea ujinga wako kama ni kweli, kama mimi ndio fault yako. You failed them terribly. Hapo sasa. Umefail msichana wako terribly kumuita mtu mweusi, kumuita sijui ananukisha choo. Ananukisha nyumba mzima na watu hawakwambiangi ukweli. Mimi ndio nitakwambia ukweli. Exactly. Na ni watu wangapi wameona the last clip, the latest clip, na? Nimeona hata watu sijaiona kwa hii TikTok, nimewaona. Wameona kwa hii TikTok. I've seen watu wengine wako na following kubwa. They've talked about that issue, how you answer. Ebu, yani, your daughter, Mary wa magazeti about isha ile clip ya nendelea na kutranslate. Tuendelee na venye tulikuwa tunafanya. Rusha ile clip ya nini akidanganya watu niwaeleze, niwatranslate na English. Tuendele. Yes, thank you. Na mtap-tap. Mbona mtap-tap na venye mko wengi hapa? Naona up Gedaiga. Gedaiga ukitaka kuja kucharaza, kuja ucharaza huu mama charazike. Mimi sijui kuchamba watu. That's the, hiyo ndio issue yenye saa inakuanga nayo. Sijui wangi kuchamba mtu vizuri. Hata tuchambi, we are just speaking the facts. Yeah, mi ongea facts. Lakini kuna mtu anawaambia 16 million bye 16 million ebu nipe bye kidogo 16 million in 3 months hizo zilikuwa hata nitaanza ku revise hizo statements 16 million 3 months over 40 ama 50 million na uko kwa nini uko kwa haim una share ka kitchen mgini bisao akishuta na wewe unashuta hapo akikojoa ndo na kuona panguza hiyo inauma kitu yetu hey. Watu hajui huyu mtu mwenye anasema ati anaenda kumreport na is the same person alipata nyumba ya 1000 alimtafutia vizuri 1000 euro ne cut meter ne of course vami ingekuwa 1200 maybe but amepata ya 1000 na amesema ni expensive na kwa nini of course hakuna wasi wanamfan unless guys nitawaambia mkitaka kufan her lifestyle you can ni michango tumestopisha ndio maana kwanza zina frustrate. She was living on michangos guys. Na hizi michango zinapatia stress kubwa sana. Hebu nimwambie achange. Kama ni mwanamke apini hiyo namba hapo, achange. Michango nayo tulikomesha, upende usipende, uchangi ngo. Hiyo inakuuma. Yes. Na sikuja hapa akiwadanganya story. Hebu cheza. Sitaki kuongea too much. Na translate Mjerumani yako hapa na passport yake ya German. Wacha tuanze na part 1 venye nani amepanga. Haya tuanze. Amezipanga into parts. Ebu mute kidogo. Mute kidogo. Nisome hii comment please. Hii lazima tu. Being homeless is not a crime. It can happen to anyone. Ebu ujisikie. Ebu ujisikie. Huyu mama amekuwa akicheka watu wangapi? Amekuwa kitadayana homeless. I cannot argue with a refugee. Homeless. Hauna nyumba. Siwezi kukua kati. You people, you don't see these things. Hii ni karma. This is the karma imempiga. Whether you like it or not. Hii ni karma. Kwa sababu amekuwa akichekelea watu homeless. That is the point. Sijasema kukua homeless ni vibaya. Anybody can be. Lakini the main point yenye utaki kusikia ni. Amekuwa akicheka wale watu homeless. Hata amekuwa akichekelea Diana akimwambia you are a refugee, uwezi enda nyumbani. Na yeye amezaa na refugee. Hebu sikia hapo. Unachekelea mtu ni refugee na si kasilam. Na wewe uko na mpaka mbegu ya refugee. You decrease. Hebu weka hapo tusikie. Niwa translate here. Karma. Unmute basi umemute. Ja, wenn ich die Nase. Ja, das will ich auch. Ich will diese I don't need this crowd from Kenya. I don't need it. I don't need this toxic crowd. I need like 10
10 people on my live and I'm good. Ich glaube, wenn ich anfange, nur auf Deutsch zu sprechen, I think that can be the only solution. Ich bleibe auf Kamera, aber ich rede nur Deutsch. Meine Deutsch ist nicht so gut. Ich kenne Leute wie ich kenne hier einen Mann, der nur verrückte Sachen macht und verrückte Sachen redest. Und der geht auch gut. Der hat nur so ein paar hunderte Leute auf seine TikTok und alles ist gut. Wie heißt der? Der ist Afrikaner. Something. Wie heißt der? Wie heißt der? Leute, sag mir, wie der heißt. Hiyo mnaelewa hivyo translate ye. Nataka nikurudia. Nikujirudia anasema I know somebody who huyu Mwafrika huyu wenye mwambia anaitwa sijui Alasco. Huyu mwenye anafanyanga comedy na anaongea Kijerumani pekee. Lakini huwa tu si watu. Sijui guys, sijui kama mnaweza fanya hivi. Mary sijui maybe pesa unaweza tafuta huo Alasco then uonyeshane whatever that guy does. See what anaishi Bayan Alasco. Alasco yeah. Ni Mwafrika anakulanga anaongea Jerumani ile mbaya. He can talk good German. That's what I mean. Sioni comments zake. Mi nafanya kuwa na mkimtag. Sioni comments za JB. Nimeona moja na sahizi simuoni tena. Na sijui nini mnataka niongelelee about JB. Mnataka nifanye nini about yeye? Mi na translate hapa. Hapa hakuna topic ya JB na Pesh. Hapana. Yeah. Atuongelee juu ya JB. Just focus. Na kila mtu anaweza kukua place yenye nataka. Kama unasikia watu wako obsessed, unaenda mali watu wako obsessed, yani mali uko free, mali ujioni, ukae watu wako obsessed, wakae peke yao, we ukae mali yenye uko obsessed. Because the moment unakaa hapa pia uko obsessed. Tuende nalo please. Hao wanataka vita. Anyone mentioning JB na Pesh na wa mute? Yes. Yes, sir. Something. Anaweza viaisea jina yake ni gani? Ni huyo mwanaume mwenye anaitwa Alasco, utamtafuta baadaye. Sawa, yeah. Kunt ihr mir die Name geben? Die Name for this month. Lessons ati kunt. Kunt ni nini? Hebu atuambie kunt ni nini? Kunt. Ya kunt au umekaa 40 years German unasema kunt. Kunt. Mlisikia wapi? Kunt. Mlisikia vabu inamaliza na kunt nini? Aya, endelea. Aus. Nein, der kein Rasta. Der ist immer am Essen. Hebu pause hapo. Ndo huyo nimewaambia anaitangwa Alasco, anasema dia istima am Essen. Content zake mob na kwanga na kula, anapikanga vitu mob za yani funny food za West Africa na kula. Alafu watu wanamuuliza Vasi Stars, hiyo ni food gani? Na yeye anakuanga I think ametoka Guinea. Sijui ametoka wapi. Anaishi Bayan na content yake Ghana. I think he's from Ghana ama Gambia. One of those. Sasa anataka kufuata huyo mtu ndio aone ni kama as in wa nini? Akuwe kama yeye. Lakini huyo mtu watu kanangi watu anakuanga na views ako na content but huwa atusi anybody. Yes. Watu kananangi. Na by the way ukitukanana nini German TikTok nakwambia account yako itaenda. Itaenda. Watu wananitusi na mimi na translate. Makosa yangu ni gani? Ka Gambia. Focus page focus. Wametoka Gambia. Hata kuna mwingine anaitangwa Cash Money. Ameoa mzungu gamba ni medicine shafaka ange steltana genau yes I know him sana wako na watoto wawili yeah yes wala by the way wagambia wanafanyanga ni poa sana haya wako wengi haya Alasco der hat kein Kind hat jemand geklopft ja das ist Sarah nein mach ich nicht warum du hast mir Gambia
Alaska or something. Ebu, let me look for his name. Bible powers. Nikama mtu yemu mambia sijui hair out like nyamaza. Anamambia nine. Sinyamazi. Hata watu wamechoka. Eh? Muniite kule kwenye mwelewe kijerumani kuja ni watranslate. Hii ndiyo kazi nitafanya saa hizi. Eh, tuende nalo. Unmute. JB, it's not all about you, JB. Please. Ameingia na backup tena, anataka kuanza. Na mbona sio ni comments zake, hata na hiyo backup? Pana, JB, please, tuko hapa kwa vita. Kama mtu anataka vita, waende wapigani kwa live zao. Magazeti ya zitaki vita. Mtu wafungua live yake. Enda mpigani. Hapa tuko hapa, walitwaza. Ignore. Atuko, ataki vita, please. We don't need people to fight. We are respect analyzing our platform. Wanakuanga wanaanalyze hapa all the time. So nimepanda hapa kunini kutranslate. Yeah. Respect so our platform, guys. Everybody amekuja hapa, kuna mtu ameitwa. Respect. JB, it is not about you. We are analyzing about guys. Wacha nimwambie. It is not about you. Sierra. So let's focus. Yeah. Anatafuta kiki what to talk about kwa live yake later, so ana, that's what ana try kuwa press, ne? Pressing your buttons, that's what she's looking for. Ana, yeah, ana she, I know her, mi namjua. Namjua. Mimi ametry kunipandisha huko kwake, yes or no? JB, si umejaribu hiyo time ukaleta mwanamama mwingine kwa screen yako, unasema hiyo ndio picha ya chali yangu. Ujakuja nao na kuonyesha na hadi namba, ukasema there is this girl who's calling me. So stop, na acha na hii kiki. Stop it. Divert topic kwa yeye. She wants to divert the topic, yes, so let's it. Avoid her by all means. What's up for Kiki? Stop it. Let's focus. Pendelena. It's about the president of Google Nation, Colors. Okay, let's continue. Jibu kutaka kuanalaiziwa wewe, tulikuwa analaizi wakati ulienda kusini na ikaisha. Nein, der heißt nicht so. Wie heißt der? Alasko. Genau, richtig. Der heißt Alasko. Das ist der. Aber du musst nicht schreien. Das ist der. Ja. Und sein Deutsch ist auch nicht so perfekt. Der ist sehr lustig. Der ist nur auf die Kamera und der macht seine Sache. Also ich glaube, ich kann auch meine TikTok auf Deutsch verwandeln und einfach so 50 Leute haben. Block, mute hapo. Msimblock, wacheni tu. Hata msimblock na msimmute, wacheni. Wacheni tu, just leave her aongee kinyo. But don't block and don't mute and don't wacheni kuonyesha. We will focus on this. Mute. Just continue, I will show you what to do. Unaona hapa, huyu anasema Alasko, nini yake inakuanga komedi yake ni ya kukula vitu kama hizo. Na naongeanga in Dutch. Aya, endelea ni wa translate ye. Yani she TikTok is here toxic. Di Kenyani she TikTok is unglaublich. Glaublich nicht, aber für mich es ist besser, wenn fremde Leute mich mobben. Anasema Kenyan TikTok ni toxic, hata fadhali fremde Leute ni watu, yani watu wajui, as in watu kama, afadhali watu kama wajui, kama Wajerumani wakimtusi ama wakimbuli, kuliko watu wa nyumbani wakimbuli. Na ye mwenyewe usisahau ni bula, huyu ni the biggest bula. Eh? Bula sana play victim. Endelea. You will not control me. Is that how I find it? Yeah, but translate your watu hapo. Hapo anambua shrinished. Stop shouting. Mama, wamechoka.
is too much. Alafu ni room moja na unashautia watoto hapo, unajua hakuna maybe hata hakuna dirisha kufungua mpate ile ile fresh air. Unashautia hapo kwa kona. Is too much. Aya, unmute. Nein, ab heute meine TikTok verwandelt sich auf Deutsch. Ja. Ich weiß nicht, wo es irgendwie ein Akzent ist. Weil ich habe satt mit diesen Mobben auf kenianische Bloggers, kenianische Nachrichtsendern und so weiter. Ab heute ist meine, ich werde immer auf Deutsch reden. Mein Deutsch ist nicht perfekt. Ich werde meine Geschichte an die deutschen Leute erzählen. I think hata hapo mmeelewa, anajirudia, anasema hata ataanza kuongea in German juu TikTok ya Kenya sijui people wanambuli vitu kama hizo, yani she's just repeating herself. Ich werde in Deutsch blah blah blah, the same things, you know, zenye nimekuwa nikiwaambia, anajirudia. Ehe, yeah, es ist besser. Mir reicht es mit die kenianische Mopping. Es reicht. Es reicht. It's enough. Ich habe eine Welt gefunden, ich habe eine Welt gesucht, wo ich kann nur meine Ruhe haben. Auf TikTok, auf diese TikTok-Weg. Ich habe mir überlegt, ob ich aussteigen soll. Oder bleibe, oder was. Und ich werde auch die Deutsche meine Geschichte erzählen, wie es mir geht bis heute mit dieser kenianischen Mopping. Ich werde heute sagen, amesema ametafuta another way, ni hiyo ya huko ya kwa Jerumani, German TikTok, and akianza hiyo nini German TikTok yake, she will explain everything venye Kenya kimekuwa huku kwa Wakenya, venye wamekuwa wakimbuli. I hope utawaambia venye umekuwa kitukana watu bure. Usijaribu kumiss hiyo point ukienda kuwaelezea. Haya. Was ist diese Kenya Leute? Die Gesicht von Kenya Leute. Ich werde alles in schwarz und weiß erzählen. Es reicht. Es reicht einfach. Ja. Meine Deutsch ist nicht perfekt, aber ich kann meine Deutsch verbessern. Durch nur Deutsch reden. Ich bin sowieso in Deutschland. Ja, warum soll ich immer auf meine Sprache wie eine verrückte Person von Montag bis Montag so. Ich mache Comedy zu Leuten, die sind so undankbar, die sind die mobben mich. The same thing. Ataki kushinda akifanya comedy kwa watu wenye wako ungrateful, undagba, ama watu azini watu wanambuli. So hata kama Kijerumani yake si kizuri, she will still fabesa. Fabesa ni improve her Dutch, ndo apate hiyo community ya au Wajeru huko, anze comedy zake huko. Huko anatafuta gifters wa Wajerumani, wale watu wange hata shilingi. Mpaka udeliver, yani nini. Hata angalia hao Alaska. Alaska natoka ngapo na 3 coins. Wana gifters. I swear, huyo Alaska mwenyewe nishai mchungulia. I know. I know. Yes, I think no, wana gift na wao wenyewe. Ni Kinando yule ni content creator mzuri. Yule anatokanga pale na do. Na ka, guys, kama mjui by the way, acha ni wa update. Kama mjui ni Kinando. Unakumbuka ile time ilikuwa ngania wanashindana kupata ilikuwa ni subscription, eh? Yes. Do you know kiana kwa nini yake subscription zake bado ziko ni over 2k, ne? Yeah. Nyaruksi imefika wapi? Na ndio nikwambie, sisi hata German huku, German TikTokers, yani it's like Kenyan TikTok ndio mambo yote. Huko ndo watu wanasupportia, na tusemeni tu ule ukweli, yani hizi Afrikanishe. Hapa kama wewe ni nishaangalia hata hiyo Cash Money anaishi hapa Germany, amewa mzungu na yeye anafanyanga pia content. Anatoka ngapo ikienda sana ni 5 coins, sikufichi.
anaongea pale na 1000 anaongea so only German, anaongea German peke yake, watu wanamwacha wengi wanajua Kijerumani, atokangi pale na more than 10 coins, believe me. Wacha nikwambie watu wenye wako na content ni unaona, Nino Gashi yeye ni gamer, he's a gamer na saa zina anaenda kwa restaurant anakula. No, sitapati huyu ni mwanamke nini? Hata ukiangalia sijui kwa nini, but endeni mkaangalia wa Afrika wale hawa wenye wanasema sijui content creators wa Afrika, na ukae pale 5 minutes uone kama kuna anything itarushwa. Wanaongeaga pale 3 hours wanatoka pale na 2 coins. Mtu amekata yes. Hati mbili. The thing is this, unaona Nyako, nilimwambia hata hiyo time amekuja na hiyo advice, ni mimi nilimwa potential yenye alikuwa nayo na saizi. Saizi maybe, I don't know, maybe ni Mungu afanye tu a miracle, but she had that. Alikuwa na hiyo influence ya wa Kenya, and that's what Nick Nando ako na influence ya wa Jerumani, Nino Gashi ako na influence ya wa Jerumani, na wakienda kwa gaming, umse hata nyumba ni kununua menunua. Nick Nando hata anafanya ako na pod, inakuwa ni podcast ama ni radio yake, Nick Nando radio something, ne? Ali watu wamejipanga, awananga matusi, hakuna matusi. Nowhere. Yule ana deliver content. Positivity. Huyu dada yenu namhurumia, ataenda hiyo German community, German TikTok, aende aone hakuna attention, achukue mtu kama ni Kinando amweke pale aanze kumtusi, ndio atambaye nayo kitamramba. The same she did before akuwe famous, alianza kuwata kina Lulu Hassan, watu wale wako pale wale wanajulikana. Mwanamke angekuwa far, by the way, you know very well Kenya alianza ndio akaanza kuwa tasi na kwa hiyo wote. Mwanamke angekuwa far, lakini hiyo mdomo yake kubwa ndio imemwangusha chini, and right now kwa jana anaishi homeless, that sahi anaona oh my god, najua anaangalia la TBT anasema if I knew, and that's why saizi anafikiria oh maybe nikitoka Kenya on TikTok ningie German I'm gonna make money. Anaongea ati juu ya chali DF whatever from Gambia pia mwenye uimba Jerusalem, that guy is a content creator in the content yenye tupatie ni dancer. Saizi I'm sure imeisha nani uimba bado Jerusalem Mabu. Alafu mjue Mjerumani haezi kuchukua credit card aku gift. Let me tell you something. Si kama wa Afrika, Africans I think tuko na shida yetu. We want to prove something. Niko na lazima nichukue deni nikuje ni prove something. Mjerumani atakuwekea kama ni 5 coins ama 20 nini. Kama ni 10 euro ameka ndio ataku gift nayo. Hawezi, they don't prove anything. Unless wamependa content yako, you deliver something. Juu ukienda kwa Nick Nando, wale huwa wana yule ana gift yangwa, endeni mkakae pale muone. Huwa struggle. Ana umesikia nani amesema nani? Kuna ude mako huku nikaa najua kila kitu. DF Igumba na kuna challenge. Na wax, sijui if it still works. Huo mwenye alitaja leo akasema kuna 9 million followers, ana wakingi kwa Primark. It's true. Nakumbuka Jenny. Yes. Pesh. Uende ukawapea contact wajue kwanza ufanyi kazi. Watakutaipia hapo Blue Love ile chama yao, watakufukuza, hawawezi kupea anything. Ati unakula pesa zao za serikali alafu unaenda kuwapea nini? Comedy. Hawawezi. Au watu wote wenye wanafanyanga hapa kina Cash Money. Cash Money alikuwa anafanya ni cash flow ama nani? Alikuwa anafanya house building na amemaliza. Anafanya saizi kwa medicine she fuck angesh tete mpaka kwa sana. Daktari wani saidia ni medicine she. Yeah, watu wote wanafanya job. Kitu ya kwanza wanakudizanga, where do you work? Wakijua ufanyi kazi unakula pesa ya gava, atafukuzwa kama umbwa. Hapo hata survive. Afanye atafute job akujangia kiendesha basi, Wajerumani watamwambia good, lakini atagiftiwa two to roses. Ataendesha basi saa ngapi? Anataka kuchukua kamera aweke TikTok na wamebeba watoto wa watu. Na si hiyo ndio reason yenye nini? Ochota alifanya afute job. Hapo sasa. Yes. Na ukifutwa job. Ni hizo video akidrive nako kwa nini? By the way, I don't know kama she's allowed to drive right now. Basi as in commercial, I don't know. Sijui. Sasa si ameambia Wajerumani yeye ana kitu mbaya anataka hilfe. Unaona anafanya kujaribia, ameambia Wajerumani yeye ni ako na ugonjwa fulani, hayuko stable, atafutiwe usaha. Nani aliwaambia? By the way, Pesh, hiyo story nani amewaambia? Amekuja kudanganya wa Kenya huko. Ati aliwaambia ako sawa. The moment akiwaambia ako sawa, watoto wanachukuliwa then and there. Hapo hapo. Na Betroya amepewa mpaka mtu. No, Betroya ni mtu anakusaidia kumanage juu wewe mwenyewe ujimanage.
ni maybe unaona kama ananuka, ni kumaanisha huwa aogi, maybe ako depressed. Mtu ananuka ni mtu yani unaona, let's be honest, ameamka kutoka saa ngapi? Umemsikia akisema ameenda kuoga? So huyu mtu ananuka, so ni mtu ako either she's ako depressed, hajui time ya kuoga, na hata yeye mwenyewe yusema apeni maji. So huyu ni mtu amenuka, wamepatana na chali yangu huko kwa ofisi, wameenda kusaini, waliketi. Hata the worst thing ni chali yangu hata mwenye, na nitasema my man, my man, my man, ataka kilirambo na anabenta. Walienda wakaketi, unajua mkienda watu wenyewe wanajua mkienda kujimeli huko kwa nini, kwa behode. Lazima uketi hapo kwa nini, uko na kiti humi. You have to sign, eh? Lazima usign. Kwanza inakuanga ni digital, eh? You have to sign. So, hiyo time makwapa. Kwanza the worst thing ni hii, hata siko hii, wacha nenye ilikuwa kwa simu. Sasa ya demonstration, imagine chali yangu ni anaweza kuchamba, ni kweli. Ananionyesha ati akaniambia it's like she don't brush her teeth, eh? Ni kama nini, makwapa pia ilikuwa inaluka. Hey, huyo mwanamke, ah, nikasema maybe ni, you know, ako stressed ako but tunajua peni maji, that's it, ne? You baadaye tutaeleza clips kwangu baadaye. Oh yes. Imagine size ana play. The only thing which I don't like is ana play victim tena with my name, using again my name. Msisahau guys, mimi nitawaambia hivi, which I don't like it. Na hii ndio inanifanyanga ni nisikie vibaya. Na nikisikia vibaya, hautapenda. Uwezi kuplay victim, mimi nimepanda hapa na translate, unasema huyu mwanamke ananitafutia nini? Eh, she is all over talking about me. How many people are translating? How many bloggers hapa are zooming? How many people are talking about it? Why do you always speak on page? Because nimepanda hapa kuelezea watu auf Deutsch, in German, na translate Kenya unaongea, imekuuma kabisa. Unikome. Nimekuambia tema, ntumia barua tu moja hivi. Nimekuambia utaamini. Barua tu moja hivi. Naanza kuwatach ile. Wacha tu ninyamaze. No, wacha. Wacha hapo. Guys, mimi nitasema hivi, kanya mkuangi mabeste, if you guys are not friends with your boyfriends, ama, you know, then your relationship is... Yabuni miutia wea mishukana na kikamba, oh, ashae, nashakaona. Kama mkuangi mabeste, mnafanyanga nini, kudinyana peke yake? Yeah? You have to be friends from the word go. Mchambe, mchambane, you know, kwani amkusikia nani? Wacha tu, wacha hizo. Aya, tuendele na clip. Ja, ich musste, dass die fremde Leute mich mobben als die Leute von meinem Land. Es ist besser, wenn du gemobbt bist von anderen fremden Personen, die du gar nicht kennst, als die Leute, die sollen dir zelebrieren. Ja, ich bin ein Star in meinem Land, aber Leute, ich bin gemobbt von Sonntag bis Sonntag. Stell euch vor, wo ich bin ein erfolgreicher TikToker aus Kenya. Was ist das? Aka nikujirudia, I am being mobbed in this TikTok nini. Hata kuna kitu, hebu rudisha tena nyuma, maybe nimepitwa na kitu. But I'm the same things. Hapa kuna kitu nimemiss. Yeah, Sunday to Sunday, anamobbed. Monday to Sunday, yeah, anakuwa mobbed hapa na yeye ni TikToker. Anafaa kukuwa celebrated, something like that. Na by the way, aende shule, celebrate niyo ni nini? What is that? Hata inafaa kukuwa fire, na? Kucelebratiwa. Haya, eka tusikie maybe. Nipanda utranslate umbwa hii. Hata najua ni nani anakuja hapa na shido. Eine Einrichtung für die armen Leute, wo ich habe fast 1000 Kinder, fast 2000 Straßenkinder in Afrika. 2000? Wapi? We, alikuwa nasaidia watu 2000 wapi? Wa streets, 2000 wa gani alikuwa na feed? Guys, maybe ilikuwa na block mtu. Imenipita nilikuwa na block mtu. Amesema ati she was helping 2000 people. What? Wale walikuwa street men bwana. Wale walikuwa street children. Watu wale na accountability kwa wapi kutuletea accountability? Where is the 60 million? So tano. Where is the 60 million? Ulikuwa unapikia watu makabeji na sima. Na nyama. Moja kidogo niangalie. Wacha ni mute, kuna mtu amepiga kelele. Ama ni polisi. MJ endelea kutranslate hapo kama pesha na rose. Sawa sawa. Twende nalo.
Yani leo tuko tu Germany. Tulilala Germany na tumeamkia Germany. Yo part 1 imeisha. Kuna part 2 bwana. Siaya. Hello. Ngojeni kidogo ni polisi. Hebu bora. Ya, hello. Ai. Ya vigeto sia polisi. Ya. Ai. Bwanake huyo. Sana kwa. Na wangu guys, kati naongo umetoka daycare, ameenda kuchukua babake. What's up, Kenya? Kenyan is a lawyer to meet me at the market. Ich werde meine Geschichte essen auf TikTok. Ich wohne in Deutschland und es gibt keine. The thing anasema ni what did Kenyan people do to me, and then anaendelea kusema she's gonna tell her story. Atelezea story yake. Enele. Es gibt keine Grund, warum ich muss weiter so leben auf TikTok Plattform, wo ich bin niemand. Die Leute suchen nur Probleme. Von Montag bis Sonntag. Es gibt hier Leute, die haben keine, die haben nichts zu erzählen auf TikTok. Aber die wollen deine, wie sagt man das auf Deutsch? Was ist Content, Miki? Was ist Content? Content. Das ist so auf Deutsch. So anajaribu kusema as in hawa ni reason ya kwa TikTok, lakini watu wana, nika wanaiba content yake, na? In short, kusummarize whatever she's saying, na? Anataka content yake isibiwe, that's it. Mm-hmm. Nita yeka, si, Nein, glaube ich nicht. Ich verstehe, du einmal Content hast. Also, ich glaube, es ist besser, wenn ich meine TikTok verwandle auf Deutsch. Ich freue mich auf die deutschen Zuschauer auf meine TikTok. Ich werde die Deutschen, auch die neuen TikToker, die wollen TikToker werden. Ich werde euch warnen. TikTok ist sehr, sehr gefährlich. Pass auf dich auf. So hii ni kana ana try kusema wacha hii pass of dish off, ne? Ana try kusema the new TikTokers wakikuja TikTok wanajua is toxic, ne? And the thing before alikuwa anasema like anataka ku change TikTok yake, ne, kutoka kwa Kenyan to German. That's, you know, that's precisely what she was saying. Continue. TikTok platform. TikTok ist sehr gefährlich. TikTok kann glücklich machen und TikTok kann unglücklich machen. Aber richtig. Ich werde Stück für Stück meine Geschichte erzählen. Also, meine Deutsch ist nicht perfekt. So anasema TikTok ni dangerous, na her words is gefährlich, ni dangerous, na atambia watu amesema stuk for stuk, it's not stuk for stuk, inafaa kukua street by street, as in step by step, na street for street. Yeah, nika na warn watu, and then anasema TikTok yes, to build the momentum ile like anajije atajijenga mos, you get it? Yes. From drama hii, drama ya kupiga police juu nini, ni drama ndo watu wa discuss. Aya, endelea. Mimi na hope amefika kwa karao, is what I'm still waiting for. Hata mimi na hope sasa anaandika barua. I hope so.
Fuck, eine kleine Gruppe. In mein Leben haben. Wait, Mama, ich will nicht mehr mit dir reden. Es reicht einfach. Ich hab es genug. Es reicht. Was? Ni kujirudia, and that's what guys, I'm gonna tell you, German is not easy, French is easy, Espanol, but I'm gonna tell you guys, Kijerumani ati asema natakupeana hizo stori zake za usharati za sijui what na Kijerumani. Hey! Lazima akuwe amezaliwa hapa ndio ajue kuongea hivyo. Yes. Kibel TV ama Google wamtumie lion mbili aje asira aende alale. Wenn man berühmt ist, Leute, Leute, wenn man berühmt ist. Ich habe hier 800 Leute. Ich weiß nicht, ob alles Deutsch sprechen. Ich weiß es nicht. Aber ich werde euch Grund sagen, warum ich will nicht berühmt werden. Ich war mal berühmt auf TikTok, auf kenianische TikTok. Ich war mal berühmt. Aber ich will nicht mehr berühmt werden. Warum? Leute, berühmt zu werden ist ein harter Weg, wo man an sich arbeiten muss. Das ist keine leichte Weg, berühmt zu werden. Mary, kidogo tu nijibu hapa mtu kabla hii komenti japotea. Queen B, unasema we give her time. Mtu ameishi Ujerumani kuanzia almost 20 years now. Anataka time gani? Kwa 20 years angekuwa amejikaza kaza miaka 5 asome somo. Unajua si kama mtu mwenye amemaliza miaka 4 ama miaka 2 saizi Ujerumani. Yeye ameishi huko. June, miaka 10 na 20. Saizi ni over 20. Miaka 20 ni miaka mingi sana kama kwa ungo unataka uko interested na hiyo lugha. Ni nyingi, 20 ni nyingi sana. Sasa sijui wewe Queen B unataka tumpatie grace period ya muda gani? Hiyo miaka 20 ni mingi sana. Mimi kwa amesema language, amesema ni boring, mutini. Mko laki sio kusikiliza. Amesema mko boring. Storyteller auf meiner TikTok Plattform. Ich war eine Koch. Ich war eine Fahrer, eine Pastor. Ich war alles auf meine TikTok. Ich habe versucht, die Leute auf richtig gute Weg zu bringen. Die Leute, die Depression haben, die Leute, die Probleme, täglich Probleme. Ich habe versucht, da zu sein als jemand, der immer gut gelaunt ist. Pesh, umesikia penye amesema alikuwa pastor ama ebu nimesikia zangu ama umesikia zangu? Umesikia kok? Pastor, nimesikia kok? Farari. Nimesikia pastor. Ana mimi nimesikia Farari, as in driver. Yeah, na nimesikia pastor pia. Adipaza Farari. Guy, please. Ebu tu anapa kujua difference ya Farari na Farari. Kwa mwanamke ni driver, as in driver. Ebu, guy, ebu rudisha, mimi nimesikia pastor. Ebu rudisha kwa mwanamke. Aba. Ich will nicht mehr berühmt werden. Warum? Leute, berühmt zu werden ist eine harte Weg. It's a very hard process. Wo man an sich arbeiten muss. Mm-hmm. Das ist keine leichte Weg, berühmt zu werden. Mm-hmm. Ich habe hart gearbeitet. I worked hard. Ich war ein guter Storyteller. I was a very good storyteller. Ich war ein guter Pastor. Ist eine harte Weg, wo man an sich arbeiten muss. Das ist keine leichte Weg, berühmt zu werden. Ich habe hart gearbeitet. Ich war eine gute Storyteller auf meiner TikTok-Plattform. Ich war eine Koch. Ich war eine Fahrer, eine Pastor. Ich war alles auf meiner TikTok. Ich habe versucht. Pastor, amesema Pastor. Umesikia? Pesh, umesikia? Pastor. Sijui Pastor wa nani?
Mesikia. Pastor. Richtig gute Weg zu bringen, die Leute, die Depression haben, die Leute, die Probleme, täglich Probleme. Ich habe versucht, da zu sein als jemand, der immer gut gelaunt ist, jemand, der immer gut geht, aber das hat mir auch gut getan. Ja, das hat mir auch gut getan, weil ich habe viele Geschenke bekommen. Ja, diese Leute haben mich akzeptiert, die haben mich gejubelt. Ich hatte gute Zeit als berühmte Person auf deutscher, auf kenianischer TikTok. Ich habe es zu erklären, Nina Letoya. Anasema alikuanga famous, na hapo akiwa famous alipata gifts mob. Na ingine imenipita, nimesahau. I think ni hiyo story ya alikuwa gifted, so alikuwa anasaidia mpaka watu wale watu wako na depression, anaongea na wao. We, hiyo imenipita nikijibu huko comment section basi. But the whole thing kama najirudia the same thing. Aya, endelea. Das hat keine Ende oder hat keine Nackteile. Die Nackteile von meiner Geschichte. Story. Die Nackteile. Sehr, sehr, sehr traurig. Ich bin eine sehr traurige Mensch. Wenn ich euch erzähle, was ich alles erlebt auf kenianischer TikTok, ich bin eine sehr, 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 sehr traurige Mensch. Du kannst unterlegen, pose hapo. Pesha, buh, ambia, wenn jana sema. Hata ni kama nimemsema Karina akiongea, but anasema hapa ni Simba then alialia akisema what happened. Amesema I'm a very very sad person. Na ni kama hii ni sympathy, si ati yo hii ni sympathy. Na aki anawaambia if I tell you what I've been through, like ni hiyo sympathy hiyo akilia, like yani ana blame wa Kenya for what is happening to her right now. Twende nalo. Akiwaambia what she's been through. Wacha tusikie what she's been through. Und deswegen, ich will einfach aussteigen. Ich will nicht mehr. Ich werde meine Story erzählen. Das muss man hören, guys. Ich bin die neue TikTokers warnen. TikTok ist gut, aber TikTok ist nicht gut. Wenn du bist nicht stark, du kannst dich umbringen. Masikia ya poza hapo. Mjua ni amesema Pesha bu eleze. Kama you are not wrong, unaweza kujua. Kama hizo. Yeah. Ni masimba. Yeah. Ni pesa nataka. Es gibt Leute, die sind specialist. Mobben, jemand mobbt sich. Jemand wohnt in Amerika. Du kennst diese Person nicht? No, nasema, amesema kuna watu wako Amerika, ne? Wana mchamba. Na yeye hawajui, lakini wako Amerika. Never met them, but wana mchamba. Ni nani huyo anachamba wa US? Endelea. Ishte über dich. Du hast diese Person noch nie gesehen, aber diese Guys, TikTok ist sehr, sehr, sehr gefährlich. Wenn du bist nicht stark, hör auf. Uyo mtu wa Amerika, yani for example, unapata mtu wa kujui, lakini anakubuli.
So you have to be strong. Alafu ujue ni alienda Kenya akaenda kuchukua familia kapunye. We huyu jamani ana saa wingi haraka. It's always her. Yes. Okay. It shall be me first. It shall be me first. Ich kann das nicht sagen, weil meine TikTok wird zugemacht. Wenn du bist nicht stark, hör auf. Das ist eine sehr gute App, weil du bekommst Geld. Und das ist eine sehr, sehr gefährliche App. Es kann. Ich will nicht sagen, mein TikTok wird zugemacht. Neue Leute, junge Leute, Tinte, danke schön. Tinte, danke schön. Danke. Diese App ist sehr gut und die Nackteile ist sehr gefährlich. Nini, utabukos kidogo. Letoa ebu utatranslate nafanya kitu kidogo. But anajirudia nasema hii app ni nzuri alafu nackteile disadvantage yake. Yes. Yeah, the whole time and me guys ni mwambie hivi umtu sijui level yake German, but I can from judging however venye anaongea for me amefanya hadi A2 ni kama class what? Si class 1 out of class hadi class 8 tutasema amefanya hadi class 4 so that's her German whatever it's kuna vitu zingine hata mtu understand chenye anasema na anaongea tu kwanza kuna word moja yani akajua inamaanisha nini aliitumia so many times hadi mimi nikadhani oh Jesus huwa nafaa kuambiwa ni inamaanisha it's a very bad word juu ilikuwa inaongea about ku mo ku m watoto so yeye hajui na inamaanisha ina s way so but yeye anaitumia Kijerumani juu ameisikia. No. So Kijerumani yake tuta have to deal nayo. Tuendele. Ist das Geld. Aber am Ende dein Leben ist auch weg. Bevor du die Kamera aufmachst. Überlegen. So anasema yeah in the end you know before ufungue kamera yako like fikiria na before it's too late in short that's what she's saying like before ufungue yu ufungue TikTok yako ufungue kamera think about it kama unataka kuwa on TikTok so hizo ni do you know this huu ni mtu huwa anafaa kwenda for therapy ni mtu hizo thoughts zenye ako nazo ndizo anazieka hapo inaitangwa reflecting your own issues you're reflecting to others so endelea aussteigen aber nicht ganz weil für mich TikTok hat mich so weit gebracht ich will nicht ganz aussteigen ich will nur mich umstellen ich will nicht mehr auf genannte TikTok sein ich will kleine Gruppe ich will die Deutsche haben ich will die Leute so TikTok imemtoa mbali hataki kuachana na TikTok so that's why ana change from the Kenyan TikTok kukuja the German TikTok that's it we Pesha mimi siku by then nilikuwa nimekuja for other things we Pesha buchukua nini yako when we kuanzia leo kama nataka stick na German TikTok Nyaruks. Haya weka nisize lakini anabona hii Kijerumani. Ni translator wetu appointed. Kijerumani yenyewe hata ina nini? Inajirudia 24/7. Civil nicht. It is weka alafu nitakutranslate weka. Ni venye hii time saa hizi imefika ni time yangu busy busy kidogo. Dadurch kann ich meine Deutsch auch verbessern. Ich kann auch vielleicht eine Community aus Deutschland haben, wer weiß. Ich bin eine starke Frau. Hi, I'm Pause. Aussteigen. I want to I am a strong woman.
I will improve my German and look for a German community. Yani tu vitu zenyata hazi make sense. The same things. Aya, endelea. Und ich will alles erzählen, was ist mir passiert auf diese kenianische Art. Es reicht. Es reicht einfach. Anasema she will explain. Akipata hiyo German community, hiyo German TikTok, ata explain what is happening. Mbona najirudia? Ich bin sogar umgezogen wegen TikTok. Ja. Ich wohne nicht mehr, wo ich war. Große Teil ist TikTok. Anasema nini? Egal, mein Deutsch ist nicht so, wie man will. At least anajua Germany yake iko poa. That's something she keeps on repeating. She already knows her German is not very good. Guys, but, yeah. No, endelea. Wo war ich? Ich bin sogar umgezogen. Ich wohne nicht mehr, wo ich war. Also ich habe eine Story zu erzählen. Und ich werde mich, meine Deutsch ist nicht perfekt, aber ich werde die neue TikToker unterstützen. Ich werde die neuen TikTokers unterstützen. Die deutschsprachigen TikTokers. Was erwartest du, wenn du deine Kamera aufmachst als eine junge Mann oder als eine junge Mädchen? Hapa anasema atasaidia wale new TikTokers, awaambie what you should expect when you open your camera. Alafu amesema ali move from her place akakuja the new place because of TikTok. Yani the same yeah. thing. Baada ni kujirudia. Hata ina Paka mwisho hizi ni 3 hours ama 5 hours. Guy. Das deine Leben wird gut einigermaßen, aber am Ende, was Gutes, wenn man so viel Geschenke bekommt auf TikTok, es gibt auch Neid. Es gibt Leute, die gucken dich mit einem anderen Augen. Ja, translation. Hapo anasema kuna watu wananiangalia na jicho ingine andre au bit andre au kuna watu wananiangalia na jicho ingine. Yeah, direct translation guys. Akipata gift watu wako na jicho ingine. Yeah. Your gifts. English. Auf passen. Ende. Sehr fatal. Und das ist, was ist mir passiert auf kenianische TikTok. Neid. Eifersucht. Wacha kunte, ne? Anamaanisha hiyo akisema kunte ni konte. Ni actually si konte ya Vergangenheit, ni konte, ne? Konte, the future, ne? So ni yenye anaita kunte. Anasema ni jealousy, ne? Watu wako so jealous of her life. Guys, na gifts zake. You guys are so jealous of her. Anonyme Leute schreiben E-Mails. Meine Kinder sollte weggenommen von mir. Kriminalpolizei war 100 Mal vor meine Tür. Hii video ni ile tulikuwa tunaelezea Dula, I think. Anasema watu aliandika emails nyingi, juu polisi walikuwa kwa. Yeah, tumemaliza.
hii tulimaliza nini ni venye ili dula alikuwa amerekodi zili tukaimaliza. I think hapa ni kwa data collector maybe, ndio maana tunasema kama tunarudia. Kuna mtu anauliza kunte ni no, kunte ni ajui Kijerumani, anasema hata guy kunte, what is kunte? Kante, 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 cold. People cold. Ama ni anasema by the ni cold, but anaisema kunte. We, hebu nasikia tu zoom nani? Huyo. Ah, mzitaki tu zoom. Nani huyo? Usi zoom huko, wanataka tu zoom. Huyo mwenye makuambika makuandika tu zoom TV ni wao wenyewe wanakuwa na sudo, ujui? Yeah, kante, yeah. Duwa na tutusi. Kante cool, yeah, ndio kante. Watu wanatafuta tesho, imagine mtu anakuambia buzu mpifi na niye mwenye ameandika na sudo. Eh? Unatusi mtu mwenye ya kutusi, hata nashangaa uko na akili ama hauko. Eh, ananitusi mimi sijui nasikia. So anakuja hapa anaandika na sudo. Hebu zoom TV na niye mwenye ameandika na sudo. Hatuko huko, tuendelee na kusikiza kitu watu wako na sisi tuko kwa attention. Aya, tuendelee sisi kwa jamu. Hapa iko na alikuwa na watch nini comments eh? Unaona anatumia majina tu hivi. This guy pass. It's been a punching bag. Of Kenyanish TikTok. When you need my name, then be so soon beruht. A girl Z. Ich bin ein Mensch. Ich hab Blut in mein Körper. Mit meinem Namen kannst du alles machen, was möglich auf TikTok Plus, auf kenianischen TikTok. Oh, da hat sie recht. By the way, Mutapo. Bist du berühmt? Mary, da hat sie recht. Maybe, ne? Mtu hapa tunakuwa neutral, ne? At least we are going against her. So anasema anybody anataka kuuse jina yake kwa famous. Yeah, it's true. Many people nasi hata wenye wanamgift eh? Au gifters wake. Hebu waambie wakose kukuwa na hiyo jina yake. Hakuna mtu angewajua hadi wa leo. Let's be honest. Naongelelea juu mwanamke hakuna famous ako. Naona ni kama skeptical. Pesh Musa. Let me tell you. Hii ni kitu. It's just logic. It's true. Whatever she's saying here, her name being you know, she's being used for people are telling for someone to be famous. No, ngoja. It's not it's that magazine hapa wakimwanalyze wanataka kuwa famous. Hawataki kuwa famous. They are just talking the facts hapa. Hata mimi nifungue live yako yangu niongelelea about Kenya, naambia wa Kenya hapo. Sitaki kuwa famous ya nini? Mimi I just want to deliver my work. Unaona hata mimi mwenyewe I just want to deliver my work and then end the lives. But can we talk about so many so many Kenyans wamemtumia and they wanted to be famous. Let's talk about them. Let's talk about her gifters. Kuna wenye wanaonanga, oh my god, if they don't even go back, they still your relevance is going to be just inaisha. Unless useme hao ma gifters wana we are talking about the gifters. Yes. Yeah, sisi tuna deliver nini bloggers wao wana analyze kivyao, they don't have to be famous. Wana analyze everybody, hata kama huko famous they analyze hata alafu hapa tunaongeanga anybody hata kama yeah. Endelea. Wie viele Leute will berühmt werden auf kenianische TikTok? 50%. Das heißt, 50% muss über mich schlecht reden, um berühmt zu werden. Ich habe große Namen. Ich habe hart gearbeitet für meine Namen. Ich habe geblutet, meine Followers zu bekommen. Weil ich bin eine gute Storyteller. Ich habe eine Ich habe alles präsentiert, wie man will. Ich kann Leute zum Lachen bringen.
We, pesha ndelea, wacha nichukua mtoi, nachukua mtoi shule. Ich habe alles gesellt. I think beautiful. What are you analyze? Be the same thing. When you go there, will be. Sawa. Pesha naongea. Eh, nasema wacha nisamini shuka nita kufanya 1, 2, 3 kidogo. The same thing anajirudia. Mimi sasa mnaweza kuanalyze tu venye sasa. Wewe pesa wewe nakuachia hapa uendelee. Mimi naendea mtoto hapa shule. It's not even going to take 10 minutes. Eh, ni hapa. Hata nikutembea 2 minutes. No, simu yangu inashachaja alafu nataka kwanza kupika. Ni Karina, nianze kumuosha. Nifanye watu. Tena sikia njaa. Nani anataka kufasiga la wapi? Shiga so much. It was nice. Sierra, maybe nitarudi baadaye nikimaliza. But it's something gets anajirudia. Aina kitu. Na kwani shiga? By the way, hii recording ni kujirudia the same thing. Yeah. I want to move out from this to go to this the German TikTok. It's the same thing by the way. Hakuna hiyo kijerumani yake imepungulu. So, sawa. Mkirudi mtashukuru. Then mjue mimi niko hapa. Nakuchukua mtoto but I'm here. Nawasikiza. Poa. Je, chukua mic mama. Hii translation tuta translate baadaye. Sierra, Miss. Yes. Chukua ni mic. Okay, mi naweza sema aje sasa. I think ni hivyo venye wamesema, but hata akihamia huko German community, ile pesa alikuwa anapata huko kwa Kenyan TikTok hatapata huko. So, alafu pia ataenda huko for a very short time na atarudi tu bado kwa Kenyan TikTok. So, ajafanya amesema tu hivyo public, lakini there's no way anaweza kukaa kwa hiyo nani, because ataongea na kina nani? Kina nani watakuwa wakimsikiza? Na kina Google wenyewe ndio hao hawajui Kijerumani. Maybe few of them wanajua. What about the rest? Unless sasa waende wajienroll, wafanye German classes. Once wamemaliza German classes, so they can be able to communicate with her. But sasa pia anawaumiza a community yake, followers wake wanaumiza, because they hata kizungu na kuanga shida. Germany ndio itakuwa wataweza jamani, because followers wake hata wakiongea nasema ongea Kiswahili, wakiongea Kiswahili wanabambika, wana have fun and everything, but when it comes to Germany sasa itakuwaje? So ni kama anaumiza tu au watu wake Google Nation. Yeah. Sierra kwa kazi. Kwa kazi. Kabla sijaondoka juu nimebaki na dakika 3 hivi, acha niseme hivi. Taka. Ni muda wake mwafaka wa kuamua ni nini anataka kwa maisha. Kwa sababu huwezi sema unaishi hapa hivi unataka kutegemea social media, and yet you are not a perfect influencer. Unaona? Wewe si influencer kabisa, influencer. Na ndio hapo unajiita tu wewe ni content creator. Sasa saizi ni wakati mgumu sana Rooks achague ni path gani anataka kuenda. Hautaenda kuishi kama mtu ambaye huna mikono na unaishi mayolo. Hutaenda kabisa. Chagua njia yenye unataka, hakuna mtu atashinda mikurumia. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know for every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.